tutaniwapatia Chronicles, design mob, tena senja kombi. Si ndio wale uongelele wa ndele kwa TV? Si ndio pita na mikono, akibeti kwa mkono. Hey, mambo. Poa sana mtoto mkindi mkindi. Unipeleke kwangu. Eh, twende. Ngoja. Ni kwako ni wapi? Nitajua nje kwako madam. Ah, ni pale tu apartment. Ah, sawa. Twende. Eh, hapo itakuwa Ala. Wewe hapa uulizi mbei. Eh? Napendanga sasa kama wewe. Ni hapa? Mwanda mwani na kuendesa mpaka natuwa mbonge na njaso. God have mercy upon us. Hapo itakuwa 300 tu. Guy, 300? May God not allow the maiden kill you. Mandamu nangonja pesa. Nataka nirundi stage alafu nitafute wengine. Hey! Hey, hapana, manda moja kuniguza hata kama nasikia vizuri. Wacha manda mimi nilipe 300 yangu ndio nikirundi pale Mbezi niongojee customer mwingine. Manda moja, manda manda stop. Wajua nimekunywa hata okra water. Ni hata kwenye niko. Manda munika ulikuwa unajua utanifanyia hivi, manda moja wana. Sasa twende basi nikulipe. Hauna pesa? Sina do. Mzana mrembo kama una pesa kwa nini? Ami ndafanyaji sayo nuna venye mambo zinakuwa ngumo. Sikatai economy ni mbaya, lakini hii ni siku ingine ukikuja stage ambia mtu una pesa akukwazia hapo akubebe. Yani ulikuwa urunjuu unakunja kunisenduce. Ati umekunywa andi nini? Okra water. Sasa ni kuteleza, teleza. Manda mkusema ukweli hauna pesa? Aki siwangalie. Yesu! Manda mwaza kunifanyia hivyo nasikia nini? Nasikia something. Acha nikusaidie wewe pia wewe mandamu. Naona wewe ni mtu umechangamuka. Unanisaidia kiaje? Unanipea do? Hapana, si mimi nakupea. Hata sina ya sapa aki. Haya, ingia nataka uingie kwa Google Play Store. Download hii app inaitwa Night Loan. Hapa kwa simu? Eh. Guy. Ati inaitwa? Inaitwa Night Loan. Wanakupatia loan ya pesa mingi mpaka 1100. Wacha mchezo. Easy, convenient and very. Ati inaitwa aje? Hata ukua kwa CRMB. Night loan, night ya kei, kinight. Ndiyo hii? Eee. Hii kona hii? Hii ndaunulo ndiyo wapo. Registration takes a few minutes. Hato kuwa kwa siyarambi unapatiwa loan. Umeingia? Eee, siyo sasa. Nyeke nini? Manjina sako nini hapo waraka waraka. Manda munakaa hapa kusema una pesa na night loan wanakupatia loan, instant loan. Emergency, business, personal. Wee sayo unataka nini? Weka. Hey, wameniambia waiting. Ndiyo, wamekupatia pesa ngapi? Hey, imagine wamenipea 20k? 20,000. It is a pesa unipatia. Ni ukweli? It is a pesa ingie kwa pesa yako. Uliko meniambia? Wata nikuwekea 500. Weka. Sandi transfer kwa mpesa yangu. We Kenyans love loan money. 20k? 20k inaingia hapo. Hey, siwa ni wapua haki. They are very good. Inaitwa night loan. Mwanzikuwa ni mekijua jana na karibu hata nifungiwe nyumba haki. Namba yangu iku hapo. 07? Imeingia hata kwa mpesa. Ngoja. Si imeingia? Eee. Sa nikuwekee namba. Eee. Call me anytime baby with that number. Nimetuma 500. Eee. Imekuja kwa sandraka mithi nontuwa rapi unbox 4 sabani kama kule want. Mugbi walandika. Ankalone sublocation. Tuende basi basi, bado ni kukukukua. Tuende tu bado. Kono. Leo suma inalala ndani. Yeah.
tuende. Ngoja kwanza mzee yako. This man. Endo angalia kama yako alafu kuja uniambie. Sasa unataka mzee. But you have pride. Aki stop it, stop it. Hapana. Umenisaidia. Sasa umebaki na pesa ngapi after sending me 500? 19,500. Nilipo hiyo nyumba kwa hiyo. Santa sana manda msia. Stop. I stop, stop, utaniwa na mapenzi. Hizo mbusu zinaniua sana. Ni nyumba namba 17. 17 is a lucky number. Yeah, yeah. Kama ningeenda kwake. Hapana, lakini pia ndauti kenero alikufa hivyo. Ama ningeenda kwake. Siku ya kukufa ya mwanaume ni moja. Ndauti kenero ndai. Mandam.